Karibu, tumpigie makofi mengi mheshimiwa waziri. Salamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi. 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 Lazima mara tatu hii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdullah. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma Tawala Bora, ndugu yangu Simba Chawene, waheshimiwa mawaziri waliokuwepo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Arusha, viongozi mbalimbali wa chama na serikali waliokuwepo, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu bodi, ndugu zangu wote wa bodi ya ushauri ya AUABC chini ya mwenyekiti wake Dr. Mheshimiwa Pascal Antonio Joachim ambaye yupo hapa ameshatoa hotuba yake. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu na dini zile nyingine zote, viongozi wa dini, mabibi na mabwana. Asubuhi ya leo Mheshimiwa Rais tumekutana hapa. Hotuba zimeshasemwa nyingi hapa. Wameshazungumza wasanii, wameshatuwasilisha nini mada yao au pengine ile theme yao kwa njia ya usanii. Na mkurugenzi mkuu wa PBC ya PCCB wa Takukuru ameshatoa taarifa yake kwa urefu. Na mkurugenzi wa Zaika ameshatoa taarifa yake. Na makamu wa mwenyekiti wa AUABC ameshatoa taarifa yake. Na mimi sitaki nizungumze mambo mengi sana. Hasa principles zangu, mahali ambapo kiongozi mkuu ni rais wa nchi, si vyema sisi wengine tukawazungumzaji sana. Tumwachie mwenye mheshimiwa rais azungumze ili aendelee na hotuba yake. Baada hayo mheshimiwa, lakini kwa dhati kabisa ni kushukuru sana kwa kutuunga mkono mheshimiwa juhudi zetu hizi. Yale makofi yaliyopigwa mwanzo kabla haya ya kwamba Tanzania imefanya vizuri, makofi yale unastahili kupigiwa wewe mheshimiwa kwa sababu kazi nzuri unayofanya. Pamoja na Rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, mmekuwa mkifanya kazi vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni, akupeni nguvu zaidi. Mapambano haya si madogo, lakini pia tuna haja kuziangalia taasisi zetu hizi mbili, PCCB mheshimiwa na Zaika zote, kuwajengea uwezo mkubwa zaidi na kuwapa uzoefu mzuri zaidi ili kujifunze zaidi. Hasa katika nchi ambazo zimefanya vizuri. Nimepata taarifa jana, nilikuwa nimezungumza na ndugu yangu mzee wangu Bwana Edward Hosea hapa, akaniambia Singapore na Hong Kong wamefanikiwa sana. Mheshimiwa, si vibaya wataalamu wetu watendaji wakaenda kujifunza wamefanikiwa vipi ili na sisi nchi yetu tufanikiwe. Mheshimiwa, naamini kwamba hilo tutalifanyia kazi inshallah, na tuzidi kuunga mkono watendaji wetu hawa, wanafanya kazi vizuri, wamejitolea na hawa ni wapambanaji mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, baada hayo naomba itifaki iendelee. Asante sana.